Bwana asifiwe. Happy New Year, bro. Happy New Year, Moses. Bwana asifiwe. Muko poa? Wapi Huruma Massive? Wapi Dandara? Wapi Islands yote? Wapi Nairobi yote? Aya, skizeni, skizeni. Mazemi nilianza kama secular artist kwa maklabu. Na nilikuwa nimetoka Ocha Stent Muogo. Na nikashikilia microphone nikapatia God. Sajaka I bless kwizi nimeokoka. 2017, kama we ni kijana na una hustle. Kama we ni kijana na maze uko, maybe ni madrugs, pengine ni manzima ama ni maboy them. Ningesema this time around maze achia God. Sini kweli? Watu wameshaomba kwa hivyo sitaki kuomba, si ndio? Sasa sikia. Patia neighbor kwanza high five. Sema happy 2017. Hiyo ngoma iko hiyo mpya hiyo. Aya, sema Rafto na kona ngoma mpya, sawa? Sema pam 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 pam. Hii ngoma naambia Mungu asanti, amenitoa Stent Muogo kuchunga ng'ombe. Mpaka amenipeleka international. Wapi duru ya Yesu? DJ Roll Things. Waka mikono juu hapa. Kila mtu. Kila mtu. Alafu unaruka. Ruka twende. Twende. Kila mtu. Wapi duru basi. Thank you Yesu. Twende. It's been such a long time. Bwana Yesu umenitunza we. Twendele sita sembea. Kazi yako na ione. Twende. It's been such a long time. Bwana Yesu umenitunza. Wani mikono umekatwa. Weka simu juu simu. Uko umoja. Pale nilipozaliwa. Mungu uliniokoa. Kutoka Stent Muogo nikichunga mang'ombe. Mungu ukaniweka. Sema tu. Pam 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 pam. Bwana Yesu wewe umefanya mimi namba moja. Pam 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 pam. Vijana wote Nairobi sasa wataokoka. Kila mtu 2017 wanawekea Yesu. Weka mikono hapo na simu tuende. It's been such a long time. Bwana Yesu ume Yesu will it. Tuendele ama tusiendele? Tuendele. Ambia neighbor, neighbor ni aje. Msalimia kwa mother tongue yako hata kama uijui. Mwambia 2017. Tunapiga kura. Bila kupigana. Yes. Are you ready? Kuna boy wangu hapa Sakaja amesema nataka kuwafundisha hii Mungu Baba. Are you ready? Sema GSU. Sema Kenya Army. KDF. Weka saluti. Weka ya KDF saluti kila mtu hapa. Wapigia mashangwe na vigelegele. Wapi Sakaja? Wapi Sakaja? Shika neiba hivi mkono. Hii wimbo ni ya kuambia Mungu ailinde Kenya. Kwa sababu hata mimi nimewa kutoka Mount Kenya na mimi mtu kutoka huko Stent Muogo. Wapi duru ya Sakaja? Mnataka kuona kikatika? Shika na hivyo mkono hapa. Sakaja tunashikana hapa hivi. Shikana ni hapa kila mtu. Okay. Sema Wewe, Tanzania wako na hii concert, Rwanda wako na hii concert. Ya Citizen ya Kubamba ndio inaenda kuwa number 1, ya Yesu ndio inaenda hata New York watufiki. Are you ready? Sema Sema DJ, why keep me? Rural things, my youth. Kila mtu hapa, unaeka hivi mbili kama miti. Wapi simu? Sioni simu zikiwaka. Sioni simu zikiwaka. Wapi shangwe ya Yesu? Shangwe ya Yesu. Muko tayari? Tunaruka kama charani. Mungu Baba twaomba, uilinde nchi yetu.
God. Robi watching, oh God. Iupande mona mukoganga rivo. Everyone, everyone sing again. Everyone sing again. Siwasiki, siwasiki. Apo sasa. Are you ready? Waka juu. Come and say love, love, love one another. What can you do to say na? Me say na self, self, self one another. Kila mtu hapa tuone. We are there, we are there, we are there, we are there. We are there, one that the Lord has chosen. We are there, one with the power today. My oh my Kenya, my land. My residence, my president. My town, my city, my crown. My oh my Kenya, my land. My residence, my president. My town, my city, my crown. What a wipe! Siwasiki. You panda, siwasiki. Ilam to imba. Apa, apa. Tode. Tode. Ilam to e. Chuki si tumalize. Are you ready? Sakaja, tushikane hapa kidogo. Hapa ni amani. Whether unatoka Code ama Jubilee. Wake up. Shika hivo. Kila mtu. Imba na mimi. Are you ready? Are you ready? Maombi, amani, upendo. Maombi, amani, upendo. Siwasiki. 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 Hayo. Sema Yesu. Yes, yes, namba moja. Hi Kenya. Ni yako. Are you happy? Kuna Lady of God ambaye Mungu amemuinua sana, ambaye alinisaidia hata wakati nilikuwa nimeokoka, tukaimbaye na ngoma moja kama inaitwa I pray upon Christ who's the King of Kings. Satisfy Jesus. Purify, notify, other people testify, glorify. Are you ready? Are you ready? Give it up for Henry Mutuku. Wakangumi ju. Wakangumi ju. Iggy, Iggy. And I thank you so much now. The years 2002. Henry Mutuku. Wapi Nurubasi. Of peace. Everyone, everyone sing up. I pray upon Christ to the Lord of Lords. Yagao. I pray upon Christ to the King of Kings. Henry Wami. Juu tunaenda kikamba, waipa na masimu na kofia na vitambaa, tunaenda